Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kumshambulia Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kusema kwamba anapiga kelele. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anayazungumza haya baada ya kuandamana na waliokuwa mawaziri wake katika serikali yake ya awamu ya 4 kuweza kufariji familia yake George MAGOHA ambaye aliweza kufariki. Na wewe Steve, usijali, hii watu wanapiga mdomo, acha wapige bana. Unajua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Acha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. Hivi karibuni, mpenzi mtazamaji, serikali ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza pamoja na Rigathi Gachagua wamekuwa wakishambulia Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa kuweza kushirikiana na kuweza kusambaratisha uchumi wa Kenya. Rais William Samoei Ruto amekuwa akinyoshia kidole cha lawama Uhuru Kenyatta kwa kuweza kusababisha unga kutoka shilingi 90 mpaka shilingi 200 hapa nchini. Uhuru Kenyatta aliweza kumwomba Rais William Samoei Ruto kuacha kupiga kelele na kuweza kuingia kufanya kazi ambayo aliweza kutwikwa na Wakenya. Je, wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na hii hatua ya aliyekuwa rais hapa nchini Uhuru Kenyatta kuweza kumshambulia William Samoei Ruto? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Ezra. Nguvu za umeme zimeweza kupotea kidogo, lakini yote 9 na kuomba upige subscription.